Kwa sasa tuko hapa Shakahola katika barabara kuu ya Tsavo. Msitu ambao unaona ni ile msitu wa Shakahola ambapo wafuasi wa Paul Mackenzie wamejificha mle ndani, na ni mahali ambapo pia serikali inaendesha shughuli ya kufukua miili na pia kuwaokoa wale ambao wangali hai. Na kama unavyoona kuna nyesha, na ni mvua ambayo ilianza jana usiku na hivi imesitisha shughuli zote katika mahali hapa. Sasa hawa ni baadhi tu ya maafisa wa polisi, wafanyikazi wa shirika la Msalaba Mwekundu, pia vijana ambao wanaosaidia katika kufukua miili hiyo. Kila mtu amekwama hapa. Tunamngojea gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro kufika hapa muda wowote kutoka sasa, ili atueleze shughuli hii imefikia wapi. Lakini kwa sasa, hadi sasa hakuna shughuli inayoendelea msituni, na kama unavyoona hizo ni hema ambazo zinatumika katika kituo hiki cha kupokea habari kilichowekwa na serikali. Katika hema lile la kijani kibichi kuna baadhi ya vijana ambao wanasaidia katika kufukua miili hiyo. Na ukiangalia kule unaona kuna buildings za blue. Hizo ni vyoo na bafu ambavyo vimetolewa na kampuni ya Mombasa Cement ili kusaidia wale ambao wanakesha hapa wakifanya kazi hii. Na pale kuna jikoni ambayo inatengenezwa pia itatumika hapa. Na vile vile kuna tanki za maji pia ambazo zimeletwa kutoka hapa. Kwa hivyo mimi nishakuwa hapa ni Sharon Baranga kukujuza zaidi kile ambacho kinaendelea hapa katika eneo la Shakahola, kaunti ya Kilifi. Nikiripotia TV 47 na Radio 47. Sasa tunamwona gavana aki